Lakini wakati umetoka ulikuwa mpate ya kukula mbuzi kwa hiyo chama yenu, na leo sio siku wewe ulikuwa unapatiwa chama. But kwa bahati mbaya ukafanyika kitendo. Basta. Si lazima sasa basta nimepata mkasa, nimepata ajali. Si lazima nikuhoji. Wapi? Nini? Kwani ulikuwa wapi sasa? Unajua basta? Kuna hii nini? Sasa ndio unaanza kujiexplain. Lakini wakati ulikuwa unaenda, huko niambie, hata hujawahi kuniambia unakuanga na hata hujawahi unakulanga, lakini wakati wa shida hiyo ni wakati utani tujizoeshe hata kwa shida kwa furaha. Wacha tuwe wapendwa. Tuweke uhusiano uwe sawa. Kwa nini muniite wakati wa shida tu? Hata Mungu pia naye anapenda kwa hali zote. Mshukuru. Mwambie asante Mungu. Amen. Wakati itakuja nimepata na shida, pia atajua huyu hata wakati ule mwingine tu watu uko na tunakulanga na yeye. Lakini sasa ama ni mwafinya sana. Ni hivyo uweka uhusiano. Ama unasema mzazi achoshi na watoto. Achoshi ndio huwa hasemi, achoshi na watoto huwa hasemi. Lakini moyoni mwake huwa anasema nilioka. Tumekufa. Mimi kwa tulizaliwa wengi, ni vile wameenda. Na iwishi wangekuanga hata leo waketi hapa. Ni upini wakiwa hapo. Nikuambie huyu vile anakuanga, huyu vile na anakuambia ni ukweli. Kuna mmoja akifika tu alikuwa na kazi nzuri, lakini akifika nyumbani mama anakimbia tuona. Tunaheshia tikiti wa soka goinyere. Nikuweke kwa sababu si kwa ubaya, lakini kuna kuja akakosa pesa ya kurudi. Kwa hivyo hadi mama akimuona ni kazi, amefurahi ndio, lakini lazima kuna kazi afanye. Leta kwanza nikuwekee hii ya fare ya kurudi na hiyo. Kwa sababu baada ya siku mbili hakuna kitu. Amen. Sasa ikafika mpaka mahali mama akajua sasa hii ni shida. Mimi nitakuwa naenda Nairobi badala ya zije Karonga, ninazifuata huko. Mwisho wa mwezi ukifika na hana shida na hiyo, hapo sawa. Kile kitu mama anataka, lakini na mimi nikija Karonga nitakuja nimesimama. Kambe siku mbili ya tatu drokete hiyo. Na mimuto. Na wote si wa mama moja. Hivyo nimesikia mtumishi asubuhi akisema tumbo inatokana nini? Nasikia wakiongea na babake. Tumbo inatokana mhubiri na inatoka mwizi. Hallelujah. You didn't know that. Na kufichulia. Bwana Yesu apesi. So relationship. Tengeneza uhusiano wako na mzazi wako ambaye ni Mungu. Amen. Hebu nimejiweka hapo kwa mzazi. Amen. Mungu asionage kimungu kigia kwa. Unampatia trouble Mungu. Amekubariki na kazi nzuri but trouble. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lazima tuwe practical church. Si mambo ya theory. Tuwe practical. Angalia kweli. Angalia huko kweli. Kuna wao. Amen. Wacha wewe uwe sehemu ya hiyo familia. Praise the Lord. You pray for even for your siblings. Yaani mandugu zako na dada zako waombe. Praise the Lord. Amen. Amen. Kwa sababu pia ni concern ya mzazi. Ni concern ya mzazi. Mzazi angependa watoto wote wawe sawa. Watoto wao wote wawe wanaridhisha. Praise the Lord. Hiyo ndio furaha ya mzazi. Amen. Na mimi kama mzazi wako ningependa from there up to there tuwe watu ambao wana uhusiano mzuri na Mungu wao. Amen. Weka uhusiano wako na Mungu.
uwe sawa. Through prayer. There is hope in times of trouble. Through prayers. Nyakati kama hizi ambapo niko na mzazi mahali pa, I need prayers. Tupige magoti, tuite Mungu. Amen. To trust in his word. To trust in him. Tuamini kwamba alitenda nyakati hizo. Amen. Kisoma kitabu cha Hagai. Kitabu cha Hagai kinaongea wakati wana Israeli walitoka kule miaka 70 kule kwa Babylon. Praise the Lord. Na waliporudi wakaenda kutengeneza hekalu. Kukawa na watu kule ambao wanawachekelea. Praise the Lord. Hao watafanya nini? Hao wanaweza nini? Hao wanaweza nini? But they trusted in the Lord. Walimwamini Mungu. Praise the Lord. Na ukisoma vizuri kitabu cha Nehemia, ukisoma vizuri utaona vile walifanya strategy, yani walifanya mpango ulio mwema ambao inastahili hata kanisa tufanye hivyo. Kwamba kuna watu workers ni kama hii nyuki. Unajua familia ya nyuki, the bee. Enda usome kuhusu nyuki. Uone vile zimepangana from the queen, the king, the soldiers, the workers. Si wako? Nayo Nehemia alipanga hiyo kazi ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Akapanga kwamba wakati hawa wanajenga, kuna wengine wanalinda. Lazima kuwe na soldiers. Amen. The armor bearers ya wachungaji. Ili wakati tunapoona tuna support. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. When we are in prayers, kuna kuwa na a group of supporters ambao hizo unajua sometimes tunaongea mambo magumu na tunaisaidia kuyafanya yawe rahisi sana. Wakati tunasema ati Joshua walikuwa wanafanya nini? Kazi ya kushikilia. Kushikilia Musa mikono. Ndio? Na sasa una expect niite mzee James pale na mzee Joke na mzee Chege. Njoo mnishike. Na mimi naendelea kuomba. Simuje. Sini hivi jamani ja. Na Musa anaendelea kuomba. Ni hivyo. Ni hivyo kweli? Ni vipi? You support him. Hata asipate njaa. Hata kwa taombaje na njaa. And he is in prayer. Yeah, ako engaged in prayers. So you should finance him, support him, asitoke. Kwa sababu atawatabisha hiyo kazi ya kuomba, aende akatafutia familia. Simple. Watuache mambo mengi. It is so simple. Support Moses so that he can pray for you. He can have ample time to pray for you. Lakini watu wanaconvert, mapasta wameanza kuwa beggars. We are not begging, you are being commanded by the Bible. See you? You are being commanded by the Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Na Musa, with the same thing Moses, akajua hawa watu hii jangwa iko na shida. Huu wokovu uko na shida. Nimwambia jangwa ni wokovu. Wameingia jangwani. Shida. Moses akawapatia encouragement. Akawapatia the first person, ile watu unasema kwa kitabu cha Joshua chapter 1 verse 9. Joshua alikuripita na repeat what Moses had said. Unasikia? Joshua anawaambia wana Israeli kama vile Musa alivyotuambia, do not be dismayed, be encouraged. Kwa hiyo wanakuti nani? The author wa hizo words is Moses. Moses akajua hii ni jangwa. Lazima hawa watu ni wa encourage kwamba itakuwa sawa. It will be well. Your salvation is okay. Praise the Lord. Amen. Wokovu uko sawa. Wokovu uko sawa.
but there will be troubles. Mambo yatatokea. Ati Jumapili ndio gari inagonjeka, lazima upeleke. Sasa ni kiti ama ni gari ama ni wapi? Those are troubles in the desert. Nani angependa kuwa hapa? Nani angependa? Si kila mtu anapenda kuwa kanisani. Bado unajikuta, praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ambapo mwajiriwa ule ni mwajiri. Wacha huyu mwenye kwenda biashara. Ule ni mwajiriwa na kesho anataka kwenda kazi. Na hiyo gari ndio anafanyaga aje. Sasa unajikuta this salvation iko na majaribu. The desert. But hivyo iko na suluhisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bado iko na Mungu yaani hakuna mahali alitengeneza mwanya na akatengeneza mwanya ambao hauna njia ya kutokea. Lazima kuna mwanya na njia ya kutokea. Biblia iko na hizo shida zote. Trouble and solutions. Praise the Lord. Amen. There is always a solution. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hutabaki kwa tajiri. Amen. Na wacheni niwafundishe Biblia. Amen. Wacheni niwafundishe Biblia. Praise the Lord. Unakumbuka ule mtu ambao Saulo akabadilishwa akaitwa Paul, kuna mtu ameandika kuhusu mtumwa. Ule mtumwa alikuwa anaitwa nani? Mjui. Akina kitabu kimeandikwa hapo. Si Theophilus Niluka aliandika. Kitabu hiki kiko hapa, kimeandikwa vizuri na Paulo. Filemon. Kitabu cha Filemon kinaongea kuhusu nini? Tuni mtumwa nani? I will teach you that. Yaani utakuwa mtumwa wa mtu. Biblia pia inasema hutapaki kuwa mtumwa wa mtu. Get rid of hiyo kazi. Suluhisho siko umo ndani. Utapaki kuwa mtumwa wa mtu. Inafika mahali unasema hii kazi wacha. Kwani utafanya biashara, tomato umenunua shilingi 5, unaiuza shilingi 4. Utakuwa si hiyo. Simple. Ndio hii. Tomato shilingi 5 sokoni. Wewe kibandani shilingi 4. Wawajaji. Unadai ngapi? Kwani unajuta? Afadhali kuzaa 200. Lakini unajua mimi ni mtu wa soko. Nilisema hiyo si pengine jaji aje kama atafikisha, niliuliza atafikisha. Utaambia hiyo bei sokoni huwezi beba. Pengine itakuiba usitiko. Nikajua biashara. Si ndio? Lazima afanye biashara nikakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii inakuwa shida kufanya biashara na mtu mmoja biashara. Kwa sababu anakuona tu. Lakini inasema usiende times 3. Hata inasema double. Don't multiply. Kula kapasi. The same time Bible naifurahia sana. Mambo yote na shida zote ziko pale pa. Hata ndio unaona mahali kama ile sasa ile degree nasoma. Ni arbitration. Yaani hii Biblia ndio itaenda niseme hiyo kesi ianze kufanywa na judge. Jooni huko mtaani mkae niwaeleze msikizane. Because the Bible has all solutions. Solutions of arbitration. Praise the Lord. Amen. Nahitaji maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusemaje? Trust in God. Trust in His word. Na mambo yako yote yatakuwa sawa. Ondoa shaka. Amini Mungu. Amini Yesu. Amini kazi ya msalaba. Ninaishia wapi? Amini kazi ya msalaba. Trust in Jesus.
and his works, kazi ya msalaba, kwamba katika ule msalaba yote yaliishia pale. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hii ni topic ambayo inahitaji tuongee sana, ndio mfike kiwango cha kuweka imani yenu mahali ambapo inastahili. Amen. Amen. Watu ambao wanaamini Bwana, those who trust in the Lord, wakipiga tu magoti kidogo, pia Mungu tu kidogo, Mungu anawasikia, because wao wanajua Mungu husikia na hujibu. Amen. Amen. God bless. Mungu abariki. Let's stand up. Tusimame.